kazi tunakuwa tunaifanya ni usambazaji wa miche ya miti. Tunaandaa nasari. Baada ya kuandaa nasari, tunasambaza miche ya miti kwenye taasisi ndani ya mkoa mzima wa Mara. Na kazi tunakuwa tunazifanya zingine ni kutoa elimu kwa jamii, namna ya kuitunza miti, namna ya kutunza, namna ya kuilinda dhidi ya kuliwa na wanyama na matunzo mengine mpaka pale miti itakapofikia hatua ya kuvuna. Naipenda kazi hii kwa sababu inanisaidia kujikizi katika maisha yangu. Na tangia hapo hapo tumeanza kulima mazao haya, nimeanza kuziona sasa faida zinazotokana na matunda ya mimea hii moja hadi nyingine. Tapata kama vile kivuli, hewa safi, oxygen, na tukipruni watu napata kuni. Faida ya pili ni faida ya kupata 200-300 kwa ajili ya matumizi madogo madogo ya kujikimu kidogo.